And may the Lord do you well, Mama. Amen. And may the Lord improve Amen. This cup. Amen. In Jesus' name. Amen. God bless you. Amen. Responsible living. Amen. That's what our mama is talking to us about. Amen. God is a God who is accountable. And to us, and he expects us to be responsible. Mungu ni Mungu anayejukumika na anataka sisi tuwe watu wa kujukumika. And from what she's talking of, na kila ambacho anazungumzia, situations will come that you are not proud of. Hali zitakuja ambazo ufurahi. But please, tafadhali, make sure the objective is achieved. Hakikisha kwamba jukumu lako umetimiza. Blessed be the name of Jesus. Amen. Sometimes the weight might be too much. Wakati mwingine uzito unaweza kuwa mwingi. But stay responsible. Lakini ishi katika majukumu. Responsible simply means. Inamaanisha watch out what comes out of your mouth. Angalia matazama kila ambacho kinatoka katika kinywa chako. Don't fracture and destroy everything because some things are not working. Usipasue tu kila kitu kwa sababu mambo mengine hayatendeki katika maisha yako. Do not participate in collateral creation. Usihusike katika kutengeneza uharibifu. When things are worse. Ambapo mambo ni mabaya. Hold yourself together. Jishikilie kwanza. Sometimes God allows it your way. Wakati mwingine Mungu anaruhusu iwe hivyo. Because some of these testings. Kwa sababu majaribio haya. The Bible says Biblia inasema they produce patience. Inakupatia sisi they produce character. Inatupatia sisi kuwa na tabia. They teach you how to wait on God. Inatufunza kumngojea kwa Bwana. They teach you how to trust on God. Inakufunza kumtumainia Bwana. You can never be able to learn on how to trust on God. Huwezi kujifunza kumtumainia Bwana in an environment of sufficiency. Katika ile hali ya kutosheka. Hallelujah. Amen. God takes you into the environment of insufficiency. Mungu anakupeleka katika ile hali ya kutotosheka so that he can teach you how to manage. Ili akufunze jinsi ya kujukumika. Some of the management skills they cannot come towards your way. Haziwezi kuja upande wako. They cannot be developed in you. Haziwezi zikakuzwa ndani yako. In an environment of plenty. Katika ile hali ya kujaa. Sometimes it begins. Wakati mwingine inaanza. By God taking you into an environment of less than enough. Ambapo Mungu anakupeleka katika ile hali ya kutokuwa navyo vyote. So that you know how to survive with one packet of flour. Ili ujue kuishi na paketi moja ya unga. In one whole week. Kwa wiki mzima. Because if God cannot trust you with small. Kama Mungu hawezi kukuamini na hiyo dogo. He can never trust you with big. Hawezi kukuamini na ile kubwa. Praise the Lord. Amen. For upon whom much is given. Kwa wale ambao wanapewa mingi. Much is expected. Mengi yanatarajiwa kwao. How I pray for you. Jinsi gani ninaomba? That you are patient enough with God. Kwamba utakuwa na subira na Mungu. To accept to be taken through some moments with God. Kukubali kupitishwa hatua fulani na Mungu. For the sake of responsibility. Ili uwe na mtu wa kujukumika. For the sake of accountability. Ili uwe mtu wa kujukumika. So that you can learn how to manage your money. Ili ujifunze kulinda pesa zako. God can trust with development. Mungu anaweza kukuaminia na some of you have great destinies. Wengine wana hatima kubwa. But what is messing you up is your character. Kila ambacho kinakukosesha ni tabia zako. Allow God to shape your character. Ruhusu Mungu achonge tabia zako. Today when I give you 100,000. Leo na kupatia laki moja. Women are born in your head. Wanawake wamejaa kwa kichwa chako. Flat life is born in your head. Na imejaa katika kichwa chako. Because you can't think about school fees for your children. Sababu huwezi fikiria kuhusu karo ya watoto wako. Can't think about a house. Huwezi kufikiria kuhusu nyumba. Can't think about an investment. Huwezi kufikiria kuhusu kuwekeza. Because you have not been worked on. Kwa sababu haujatengenezwa. Sometimes let us agree with God. Wacha tukubaliane na Mungu. That we don't quit. Kwamba tusiondoke. Some of this moment. Kwa mambo kama haya. Mama, you have blessed me. Brethren, we grow in levels. Nikimwangalia naonanga the steps and the grace of God over my life. I married a Muslim. But look at what the Lord has done. Men in this house. You are priests in your houses. That's why the Bible calls you the head. Rusia mafuimrue. Nora mafuimrue. Omhasa la koraha na bana bakora. Sorry kwa wale wajasikia. Nimesema toa kinyambisi kwa kichwa. Kichwa ikapotea, watoto watapotea. Mama atapotea. Nuru ya mama ni wewe. Simama vizuri. Nuna vile nimesimama vizuri. Hata hakuna makeup hapo. Peace of mind. Sometimes we take strong tea and we are healthy. Because there is peace. Make sure there is peace. Please, we grow in levels. Sometimes accept the... Let me tell you something so unique about my wife. Kwa kiluya, ni mtoto ambaye anaitwa omwana wa inda simba. Unajua maana ya inda simba? Mtoto
mtu ambaye baba yake na mama yake hawakuoana, hakuzaliwa katika ndoa, anazaliwa and their uncles have a feeling ya kwamba mtoto wetu tunataka arudi shule, beba hii kitu rudishia mwenye alikupea. Mwenye alikupea ujawahi kanyaga kwao, alikupatilia kwa manyasi. Padaba tuku hivu chaka kumakasi mmehoni. Amelelewa na shosho ambaye ni sister ya mama yake. Kwa hivu amezaliwa na mtu, amelelewa na mtu anaitwa anti shosho. Baka wakati unapotaka kupeleka mahari unashindwa unapeleka wapi. But mahari iende to the right person. Baba hata kama ni mwenda wazimu, hata kama hakukulea, ukitaka kuondoa makamasi katika mapua ya watoto wako, pelekea huyo mwanaume nini? Mahari. Single mothers mnisikize. Hajahusika ndio, hajahusika, bali mahari usiguze. Usiguze, peleka. Kuna mtoto ninalea mahali. Nilijaribu kuongelesha baba yake nikasema, "Can we come together and see the way forward for this?" Baba kanitusi, akaniita hata malaya. Nikamwambia ni sawa. Kwa vile umekata, nikaenda mara ya pili tena akaniandikia sasa messages. Nikasprint nikaeka, nimefungua file, usicheze na mimi. Siwezi kaa shule hii miaka yote nikuje nifanye ujinga. Nikafungua file, nikaeka hizo vitu hapo. Na nikamwambia, "I'm giving you two promises. Number one, I will raise this child. Lakini kuna ahadi nakupea mbili. Number one, sitakuza mahari yako. Hiyo nitabeba, nitakuletea. Nitaletewa lakini tabeba, nitakuletea. Na number two, you must be sure. Nitahakikisha ni maatende matanga yako na mtoto ameona ukiteremushwa kwa kaburi. From there, tutaenda na huyo mtoto. And university anaingia." That's what I told that man. Na nikasema, "Iyo mambo imeishia hapo na utawahi nisikia." Tafadhali, kama kuna mwanaume umwai zana, mahari ienda kwa baba. Ukiona some of us, makamasi hayako kwa mapua ya watoto wetu. It is painful, ma'am, but just do what is right. Mahari peleke huyo mwanaume. You ni uchungu, but you are looking at the future of your child. Menipata? Pole, mwuse hame ganesa kwa sababu single mothers ni mwambia hii mambo tena. Mahari yende to the right place. Tumachania hiyo mambo hapo. All the same. But look at what the Lord has done. My family didn't step into my wedding. But look at what the Lord has done. She's blessing the nations today. Brethren, I repeat it again. The hope of where you are in Ariero, of Lambu Buri Mwo. Iyo kitu na angaliangi hivu nasikia kuichukia Pastor Felix. But someone can take this woman, Pastor Felix, and you admire her. Uoneyange tu kwa fence. Ivi. Because that person is able to realize the life in that woman. When you are one, God will bless you. Mungu atawafungulia milango tu, mwanze kupenya. Iyo kibanda ya hoteli itaanza kuzalisha kwa sababu umeyatekeleza mapenzi ya Mungu. Sasa wewe umeoa, yule umeoa, chauvinism, taasubi. Umeoa kupaliliange mioko. Yaani surely with all this beauty, Pastor Felix, unaiacha iko ushago wewe uko Nairobi. That's why one boy makes sense to you. Do you know why it's happening like that? Na angaliangu mtu, nyinyi mnaweza angalia muone ni kama manguka kutoka mbinguni. Lakini mimi I've been involved in his process. Ahama, omanya hakuna kitu kibaya kama kwa mweusi alafu tena upuruge. You know, those are yani Kate, you are black and also you look bad. Omunda afu anazungu mufutu ne hanyua pusa kaya kuna mwana omundu na changa tumbo iko 7th floor pesa iko. Mutu wa Mungu nibarikiwa kwa kitu ndo wazipitisha. Yeah, thank you, send it to me. Ni wazipitisha, send it to me. Iko inakuja. No, brethren, you know, because of unity, when brethren dwell together in you, please learn from me. In my house I wash. Those who have lived in my house, they can testify here. My daughter, lift up your hands. Do I wash in my house or I don't?
Najukua nguo zake mpaka na za mama yake na kila mtu naingia kwa bath. Mtu akipiga simu anambia mama please tell him pastor is busy. Naosha na maliza na wao wanaocha Nigerian movie. Sijakaliwa chapati. That's why we are healthy. After all, she's a helper. Hakukuja ndio nikafufuka. Alijua alikuja kama ninajua fara magani kufua. Kitu siwezi kumfundisha ni kuendesha gari. Maana hapo tutakosana tu mguu ya left itakanyaje accelerator. Hata Gabriel anajua kuna problem. Ni kujikaza tu. Nimeachana na hiyo mama. Nimeachana na hiyo mama. But all the same, we are saying this. Charity begins at home. Take your offering. Chukua sadaka yako. Thank God over it. Shukuru Mungu kwa kuhusu hiyo sadaka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. For the sake of the word of God. Tunakushukuru Baba hata ninapotoa sadaka zangu kwa sababu ya ibada ya leo imeupendeza moyo wako kwamba Bwana ukapate kuninenea katika usiri wangu maisha yangu ya ndani ya kwamba kwa neno hili umerekebisha safari zangu umerekebisha hatua za miguu yangu umenifundisha kujukumika umenifundisha kusimama vizuri wakati wa mawimbi wakati wa changamoto wakati mambo hayaendi vizuri na kuamini katika jina la Yesu Kristo napokea japokuwa nimekemewa mahali nimeraruliwa na mahali nimeumizwa mahali nimetiwa moyo mahali lakini zaidi ya haya yote maandiko yanasema your word is for correction your word is for rebuke your word is for chastisement your word oh God it is for shaping sometimes you use fire for the sake of renovation and sometimes you use fire for the sake of judgment and rebuke. Thank you for what you are able to do. Zingatia machozi yangu katika sadaka hizi katika fungu zangu za kumi zingatia machozi yangu kuihusu kazi yangu, ndoa yangu, watoto wangu, familia kwa jumla, afya yangu, hatua za miguu yangu, matumaini na mahitaji ya moyo wangu. Ninapotoa sadaka zangu kwako, zinapotikatizwa kwa madhabahu haya, katika kazi ya Bwana, naomba zikanene kwa ajili yangu katika bingu takatifu. Thank you for what you are able to do, even for an opportunity to serve you with my giving. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Let us sadaka zako kwa madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Mami ni pesa sadaka yako. Mami ni pesa sadaka yako. God bless you. Father, I bless you. This young lady, I bless you. You are faithful in your dealings with the children of men. Upon the face of this life, I plant the faithfulness of God. Yes. This child, hallelujah, right from the loins, name of Jesus,
from the pains of the hearts of men. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I predestine you to the order of the way of God. No wicked plan of the enemy shall go through. In Jesus' name, it is well. I bless you. Hallelujah. And with the grace of the Hebrew women, yes, let it be known you are blessed. Hallelujah. In Jesus' name. God bless you. God bless you. Safari, Baba. Ndefu sana safari baba ndefu sana nione huruma nione huruma nione huruma nione huruma maisha haya ni mazito sana nione huruma